Nimeona Kana linakaa mzuri. Na mimi nataka watu wetu twende Kana, ndio? Sisi watu wa Tanzania wote sisi ni jamii moja, wajani mambo ya ukabila, ukabila dogo dogo hii. Sisi ni jamii moja, nataka twende Kana ni pamoja. Ama namna gani? Tupendane, tushikane namna hii vizuri, kila mtu akiuliza sema ah kule Tanzania iko sorted, Wesa niko sorted, wanaongea na sauti moja, ndio? Hawa viongozi wa sasa kazi yao ni divide and rule. Wakienda kule kwa Luya wanasema wewe ni Mwidaho, wewe ni Mwisuha, wewe ni Maragoli, wewe ni Mutiriki, wewe sio ni Msamia, wewe sio ni Mnyala, wewe sio ni nani, wanagawa watu, wanagawa watu. Mkigawana namna hiyo wanapita katikati. Saa hizi wa Luya, hii wa Luya matakana kuwa na ujumbe 45. Ford Kenya iko na ujumbe 5. ANC iko na ujumbe 5. Hata governor ya Mudavadi ni mtu ya ODM. Ama nyamu na hiyo habari. DAP iko na jumbo 15. Yeye nyingine 30 iko na nani? Iko na ODM. Iko na Jubilee. Iko na gani nyingine? Iko na UDA. Mtaenda kwa meza namna hiyo namna gani? Kama nyinyi watu wa CNP mnachasia watu wengine ugali sosa. Hiyo meza mtafikaje huko? Mtafika huko kweli? Wakenya wote wamekubali ya kwamba jamii wa Kalenjin wamekuwa na rais mara ngapi? Moi alikuwa president miaka 24. Kweli ama uongo? Alikuwa vice president miaka 12. Si ndio? Waziri president Ruto rais ako miaka yake 5, anaweza kuongeza ingine 5, si ndio? Ikuwe ngapi? 10. Yote itakuwa ngapi? 30? 34. Ama namna gani? Mzee Kenyatta aliongoza miaka 15. Kenyatta senior, si ndio? Kibaki akaongeza 10, ikakuwa ngapi? 25, si ndio? Uhuru akaongeza ikakuwa ngapi? 35. Jambi mbili Ruto akimaliza yake itakuwa imeongeza Kenya miaka 69. Waluya ambao nyinyi ndio wengi Kenya hii number 2, hata tuko number 1, maana mimi najua hata Wakikuyu wako hapa. Hata Wakikuyu hapa nazanga mtoto mmoja. Ama mkikuyu kuongeza mtoto ya pili kwa namna nego zetu mbaya sana. Hata naweza kumlipa ndio akubali, si ndio? Lakini yetu watu wazangi na kujanga naturally. Tuko wengi ama tuko wengi? Sasa jamii zote zimekubali kwamba wakati huu ukifika 2032 lazima Mluya ape. Wote wamekubali, everybody is like that. Wakale wako guilty, Wakikuyu wamesema hapa lazima kuwe Mluya. Hii Waluya wamenyanyaswa miaka mingi. Lakini Waluya wenyewe, huyu anaenda huku, mwingine anaita yeye ni Yesu ya Tongareni, mwingine ni papa wa Roma, mwingine sasa. Who will take you seriously? Wewe ukienda Mandera, ukienda Mandera kule kuna border post ya kwanza ya Kenya, yaani beacon ya kwanza ya Kenya iko Mandera. Uende Mandera na waambie watu wewe unataka kuwa rais wa Kenya na unaitwa papa wa Roma. Wewe utapata kura ngapi? You look like a joke, na kama liko base, ndio? Sasa tumesema sisi hatutakuwa watu wa kufanyia mzaha tena. Waacha tuende kule, maana watoto wamesoma, wako kazi kubwa kubwa, hakuna mtu akawasaidia. Twende kule mbele, Wakenya wengine watuunge mkono pia sisi tuongoze taifa hili. Lama namna gani? Mimi nikisema hivi nimefanya makosa? Nimefanya makosa kweli? Mambo mengine yote ya dunia hii ile kazi mlipatia ni wafanyie, mimi nitawafanyia. Ndio tumeanza juzi. Chama ya Ford Kenya lingiza Tanzania kwa shimo. Mimi najaribu kutoa kaunti yetu kwa shimo.